Na hii nataka kuzungumzia viongozi ambao nafikiria wamepotea njia. Na nataka kwa heshima kubwa kuambia seneta wa Kakamega ndugu Khalwale kwamba ni vyema uweze kuheshimu naibu wa rais. Yale maongezi unayoongea, na wewe ni mmoja wa wale ambao tuliunda hii serikali pamoja, haiwezi kujenga inji hii yetu. Wacha naibu wa rais na rais wetu wafanye kazi, kwa sababu hali ambao walipata serikali hii ikiwa ilikuwa ni hali ngumu sana, na wamejimudu, na wakati huu tunaona mwelekeo mwafaka ambao serikali imechukua kuweza kuona kwamba maisha ya wananchi wetu yanaimarika na inakuwa nafuu, waweze kujimudu na kupeleka watoto wao shule.